I'm Paul Olekimiri, the groom. We are just about to leave home on the first day of the 3-day wedding program. We just packed that is needed for the occasion, and we are set to go with my team. Lies on, king. Selenge ya ifama ya I selenge ya ifama ya Hey yo coach duo Kasham selenge nal muran Indo ya baba na samburu I kenerengi shobo sigar I mai shaide rugul mareida Langa bang wanungu bana Irejera nyata samburu Usaye yara ikinye dasina Langare dede dol brigel Kolari go kashara gada Ndongu sya lino irari Yada ngoro ni yada redu Kaje guni sinali me yoro Dol brigel Oh, yeah. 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 O
Yang, wah tinggi anaknya tuh.
big in high gold in the gagi. Sing with it, day. You're not middle day. Oh, yeah, no middle day. Sing with it, day. Oh, yeah, no, not a one. Sing with it, day. Mama, bari ginona no like bia mama, bye bye ba barangya na mama, isbadindo ya gaja do mama, isbadina manyama gadi mama, anga subando ya narog mama, anu basalo tumanye shon mama, ngenda shangara barga ra mama, iyaloranya dambari ngu mama. Sambur bur namanya salim mama Diho Diho Ahidiye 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 mama Doyal mumaya gada barwa mama Nashuriya gina shesungolyu mama Doyal mumada rabal murad mama Yeah!
Saturn Records. Liza, Liza, Liza. King, King. Hey, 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 hey
Saudi Arabia sa. Kaya di sugar barlut. Kolwe simbaringo. Goye kita mananan dege. Taka na duang baringo. Oh, that's the beginning of the year, so we're there.
Nyumba mpya ambayo inaanza siku ya leo na ikabidhi mkononi mwako mfalme wa falme. Naachilia uzima wa milele na nguvu mpya katika nyumba hii. Naachilia baraka ya uzima. Nakemea magonjwa na maradhi. Nakemea udhaifu ya ibilisi na unyonge na kila nguvu ya yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Amwija maya na dada Shumata na akija ndani Yesu. Aiwe je seriani yankai. Aiwe de ngite yankai me uda shumatani che. Enda nga maye seriani. Enda nga mwengi to. Enda nga mwengi shuno to. Enda nga mubi otishu. Misho nda yankai nkera. Me itu bulagenta yankai. Yangarnola ifuja ni Yesu. Enda aloma yanalola isurien. Ure voge no deke ntai. Na age deke nkai minye. Ure voge oma yan ntai. Na age mayan nkai minye. Aisugo ngengulu na ola sakuto. Aisiko ngengolo nolo ibono, ngengolo nola isi. Ngeange dana adumurreke ilo otongana. Ngutuke na angoru enkema torono. Ngeange tamisige na imi.
janya da mama ngar buru na ilge na to ito na ita dori yang kolong loik janya dor ko rimba na dumurde ke ilo tong ana mi ada dari shada ta naji jangar no laitu jan yesu ai wanya da temoki tenetsi ana so je dan tai me wa ngai na ngoki jangar ni yesu enta ngamo ma yana so laitu jan mezi mi shoren tai an kai mezi mi shoren tai an kai jangar no laitu jan yesu. Hawa watu wenye wameketi hapa nitawatuma wakienda utaondoa viti mbili zenye zimepangana. Mwenye atakosa kiti atakuja akiwa ameketi hadi tupate mwenye atashinda. Sawa sawa. Warembo mko tayari? Wanaume mko tayari? Haya. Naomba mnasikiza. Mko tayari? Inue mkono kama mko tayari. Haya. Haya tunaanzia mchezo wetu. Nataka muende mnikujie na chupa ya maji. Chupa ya maji haraka harakisha, ondoa viti mbili zenye ziko. Ukipata chupa, hapana wewe achana kiti, achana na kiti, achana na kiti. Ukikosa chupa. Ukikosa chupa. Nani amekosa chupa? Kujeni hapa. Wenye amekosa chupa kujeni hapa. Haya, inua hiyo chupa juu. Nataka kuona kila mtu ana wako na chupa. Nani ana chupa? Nani ana chupa? Na nimesema chupa ya maji. Hata chupa yenu haina maji. Ha? Kila mtu ana chupa? Haya, tunaendelea Wilson. Hao wengine tafadhali tutajaribu wakati mwingine, unaweza keti chini. Haya. Niendeeni fimbo. Fimbo. Endea fimbo. Nani amekosa? Ndio fimbo yako juu. Haya, na ukumbuke penye umeendea fimbo, kumbuka utarudishia mwenyewe. Sawa sawa. Haya, na atuma kila mtu ende niende niletee shilingi 100. Shilingi 100. Haya, kuna wakubwa hapo wote, na wewe kosa pesa kwa mfuko, shilingi 100. Endea shilingi 100. Hata pasta amekuja hapa hajaitisha sandaka. Na mimi sijaitisha 50 bob, nimeitisha 100 shillings. Haya, inua 100 yako. Inua 100, nataka kuona kama ni 100. Hey, iko sawa. Hey, ni 100. Hey, iko sawa. Hey, ni 100. Hey, ni 100. Hey, ni 100. Hey, nani ameniletea? Sinyo ameniletea pesa? Sinyo ameniletea? Sinyo ameniletea pesa? Hey, asani mko wakarimu sana. Sasa nawatuma tena hii naiko kwa mkoto. Asanteni sana. Sasa muniletee kofia, ondoa viti mbili. Endea kofia. Endea kofia. Haya. Hey, wanaume, msifa hiyo kofia. Warembo fa hiyo kofia. Warembo fa hiyo kofia. Mimi sijakuchagulia kofia. Ah. Sijakuchagulia. Mimi nimewachagulia. Nimechagulia mtu kofia. Wewe kofia. Haya, tunaendelea. Haya, enda uniletee shanga. Toa mbili. Wengine unaenda na huko na shanga kwa shingo. Unakimbia na huko na shanga kwa shingo. Unaenda wapi? Huko na shanga kwa shingo na unaendea. Haya, utajaribu wakati mwingine. Asante. Hai, tumebaki na mwanaume mmoja mrembo. Weka jiji yako the other side. Nataka tubaki na wawili wenye watajinda. Haya. Uniende lipstick. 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 And a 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 lipstick. You do a lipstick, ama. Hata kuona hiyo lipstick. Iko wapi?
Hapa lazima, lazima tujadiliana hapa. Unapakanga lipstick? Unapaka lipstick? Nambano umeendea lipstick? Hebu paka lipstick. Paka, si umeenda? Haya. Hataka nibaki na mmoja. Hataka nibaki na umo? Na mmoja. Haya. Nikimbilie handbag. Ona. Haya. Tumebaki na nani? Simama hapa. Simama hapa. Shika hapa. Haya. Hii ange kimbia bure zindio. Na si niliwatuma pesa. Unadhani utarudi nyumbani bila kunywa chai? Hesabia hii pesa umpe. Hesabia hiyo pesa umpe alafu useme ni ngapi. Hesabu. Ni ngapi? Ni shilingi 800. Tupigie watoto. Shilingi 800. Sinaona, amerudi na fare. Tunaanzisha familia, na katika mesa hii tumeandalia nyinyi vyakula mbalimbali. Tuko na keki, lakini tusione ikiwa keki peke yake. Itatupatia mwelekeo katika maisha yetu. Kwa keki tunaona kwamba tumeseti keki. Tuko na keki group 5 hapa. Tuko na group ambayo inaenda kwa wazazi, tuko na group ambayo sisi tunaenda kula kama wananchi. Na pia tuko na keki ambayo ni wenyewe mtakula.